Sasa rege ya BBI tulisimamisha. Sasa siasa ya 2022 ndo tumeanza. Hamna shida. Hebu sikia huyu Uncle Ruto venye anajipigia debe 2022. Si mmesikia rais amesema mwaka ujao yeye ataenda kupumzika kwa sababu katiba inasema hivyo? I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Hey Uncle, kwani umejam? Hey. Na unajua Sudi yako hapa hivi na ripoti yako bwana. Hebu sikia. Wewe funga virago yako enda nyumbani. Ah, namna gani bwana? Lakini si mnajua BBI imeleta shida. Uliona venye baba alifanya wale wa jamaa huko Kisumu bwana. Juu ya kuchelewa. Governor. Governor. Sube kwenye kisha. Kiko na kisha. Eh baba, tutatafuta dawa yake. Atuwakileta mchezo unafanya nini? We must be iron like a lion in Zion. Ah! Anko, wacha tuache story mingi bana. Hii kitu unaachia nani? Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi. Kama yeye anaogopa niwaachie mimi. Aniwaachie. Haitafanyika. Wacha story mingi hapa bana. They laughing at you. Baba, wewe unaweza ama bado? Raila ni kijana. Yesu. What do you say? Raila ni kijana. Hey, liar. Ah, ni sawa. Achana niwaachane na hii mambo yenu. Jameni, kwa nini tunabishana?